Praise the Lord guys, niliwambiaka takuwa naletea leo tu wakali wakali. Leo nimepata na mrembo mzuri kutoka Central. Anaitwa Ann Lawrence. Na ameni host kwa TV yao inaitwa Mwangaza TV. So Lawrence, yes. Wewe ni mwimbaji? Yes. Na pia wewe ni mtangazaji? Ni kweli. Na nimemakinika sana kuwa nawe katika show yako. Mm-hmm. Mungu akubariki. Asante. Na nimesikia wewe ni mwimbaji. Mimi ni mwimbaji. Sasa mashabiki wangu wangetaka kujua unaitwaje pale YouTube. Ndio wakusubscribe, wakusupport hata wewe. Kule YouTube niko na channel. Inaitwa Ann Lawrence Platform. Ann Lawrence Platform. Naitanga platform kwa sababu kwa hiyo channel ninafanya vitu vingi, ninahubiri, ninaimba, ninahoji watu kwa hiyo platform. So enda hapo, subscribe na ungoje kitu kali sana. Tunafanya kolabo moja moto. Moto sana. How? Kikamba na Kikuyu. Kikamba na Kikuyu. Na kwa mbele pale Facebook unaitwa? Facebook naitwa Ann Lawrence. Enda hapo page yangu uende utafute yenye iko na likes kama 40,000 alafu followers iko na almost 100,000. Hiyo ndio yenyewe. Alafu utapata picha profile yake saa hii ni keki. Keki. Ni keki. Sasa nitaweka link ya hiyo channel yako ya YouTube pale chini ya hapa. Hii video. Ehe. Hapa chini. Kwa hivyo utaremka hapa chini, bonyeza, ingia direct kwake. Let's support her. Ameni support sana by the way. Nashukuru sana Kasolo. Na Mungu akubariki. You are one of a kind. Amen. Na wale watu wenye hawajui Mungu, akiwafuate Mungu wa Kasolo. Eh, wangu ana kweli. Na wangu ana mabibi. Ni kweli. Thank you. Thank you. Thank you. We love you. Asante.